siasa. Miaka 30 uliingia 1992. Wakati wako wa kutengeneza inchi umepatiwa na wananchi. Sasa ni wakati wa kusema tutafute watu fresh kama Getao, kama Gathanga, kama Jimmy Wanjigi, twende mbele tuwe na mafikiria mengine ambao si ya zamani ya thuluma. Hiyo ndiyo tuweka ambao tunasema ni lazima tusindikishe, tuweke hapa chini, tuikamue kabisa. Na munyite wega. Hii si mchezo. Hii ni maisha yetu ya watoto wetu na tuko kwa hali hatari kabisa. Hali hatari kabisa huku mbele na huku nyuma. Nauliza wale ambao wanatengwa vyama. Kwa sababu inaonekana huku mbele kutakuwa na vyama ambao wanatengwa kama vile nilitengwa huku ODM. Tunawauliza kwa sababu watatengwa kwa Jubilee, watatengwa kwa Azimio, watatengwa kwa UDA. Kuna unaona watu wakwani wamekuja hapa. Tumesema safina, safina ni ya Mungu. Safina ni ya Mungu. Inakuja kuokoa watu wote wa Kenya. Hata nyinyi mkitengwa huku, muingie safina, hiyo ndio itakuwa inchi, itakuwa sisi wote. Asanteni sana, asanteni sana. Nasema mutseme itweka. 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 Safina. Na leo anasema kugane kuweka idheti huo. Nimemletea gari na tumebarikiwa leo, asanteni sana. Wajua wengi wananiuliza kwa nini unatembea hii mambo ya siasa? Ni nini unaona? Wewe umekuwa unasaidia watu, umesaidia watu. Ni nini unaona? Na mimi nawaambia mimi naona itweka. Naona itweka inakuja. Wakati wa itweka umeshafika. Miaka 60. Na mwenyite wega. Miaka 60. Kuna family mbili ambao imekuwa kwa debe. 1963. Jomo Kenyatta. Wakiwa na Jaramogi Odinga. Ile ingine ya rais ilikuja 1992. Jaramogi Oginga Odinga alikuwa kwa debe. 1997, Raila Amolo Odinga alikuwa kwa debe. Munanyita. 2002, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa debe. 2007, haya, mwanawe Jaramogi, Raila Amolo Odinga tena alikuwa kwa debe. Haya, tuthi nabere. 2013, Raila Amolo Odinga upande moja, Uhuru Muigai Kenyatta upande moja. Haya. 2017, Uhuru Muigai Kenyatta upande moja, Raila mwingine upande mwingine. Sio ni family mbili? Sasa ni 2022. Wako kwa debe moja. Si wako kwa Azimio? Wako kwa debe moja na wananchi wako upande mwingine. Hii ni wakati kwa kuwafagia, ni wakati wa itweka. Na nikisema itweka munarudisha na utweka. Itweka. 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 Tumewasaidia. Kwanza huyu rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuja kwangu. Akaniuliza nimsaidie atoke kwa ile kitu inaitwa Hague. Mount Kenya mulimpatia kura 100 kwa 50. 100 kwa 100, si ndio?
mulimpatia kura mara tatu. Is that true? Mara tatu mulimpigia debe. Mukasema Jubilee tano tena. No, no, wamurauga. Onaleu. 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 Ajua, mimi nilimpigia mara moja. Na nikasema, ile dhulma alikuwa naonesha wananchi. Nikasema, mimi nimetoka. Nimetoka. Wakati nilitoka, nikashika rafiki yangu huyu mzee, huyu Raila Amolo Odinga. Kamuambia, tuende tupige ule jamaa temakuni. Tumpige kabisa. 2017, muliona mpaka Supreme Court ilisema aliiba kura. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na wakati aliiba hiyo kura na Supreme Court ilisema hivyo, alivamia kwangu nyumbani. Kweli ama si kweli? Alivamia kwangu kwa sababu alikuwa anasema mimi ndio nilitengeneza NASA. Baadaye nikapeleka Raila mpaka Uhuru Park. Alitembea na hii gari yangu hii ambayo iko hapa. Tukamweka Uhuru Park, tukamuapisha. Tukamuapisha. Ujue sisi hatuogopi chochote. Ngana mumenye, sisi ni watoto wa Mau Mau. Sisi ni watoto wa Mau Mau. Baada kuapisha huyu mzee, alivamia mimi tena. Nikasema mimi sijali kuja. Hata huyu mzee, Raila alikuja akakaa kwangu nyumbani wiki moja. Wiki moja. Haya. Machith akashika yeye mkono akaambia yeye handshake. Handshake sasa hiyo ilikuwa ya nini? Walisema ni sili tupate usalama kwa inchi. Na ni sawa. Raila akatoka hapo akaniambia Uhuru hakutaka wewe ujue. Kasema hiyo ni sawa. Wewe endelee na yeye. Lakini uhudumie wananchi wa Kenya vizuri. Mumehudumiwa vizuri? Mumehudumiwa vizuri? Eh? Tuliweka rafiki yangu Uhuru Muigai Kenyatta asaidiwa na Heg na atusaidie. Kweli ama si kweli? Ametusaidia? Ekatualiema, ametusaidia? Mimi nilijaribu kuweka huyu Raila Amolo Odinga. Na uliona juzi kwa chama ya ODM. Ile mateke ya punda muliona. Alinipiga mateke na mawe ile ambao hata mimi sijajua atanifanyia. Hiyo mateke ndiyo mateke nyinyi mulipata kutoka Uhuru Muigai Kenyatta. Mateke ya punda. Watu sasa, wakati Kibaki alikuwa naenda, kwa watu 100, watu 38 hawakuwa na chakula kwa tumbo kila usiku. Leo hii, watu 53 hawana chakula leo usiku wakienda nyumbani kulala. Mnakubali hiyo ni inchi kweli? Hiyo ni inchi? Hiyo ndiyo scorecard ya rafiki yangu. Na mukiona yeye hapa, mukiona yeye Jubilee hapa, waambie hivi, muliwasaidia, mukapatiwa teke ya punda. Na sasa ni wakati wa kusema bye bye. Bye bye. Nehede yake, nehede ya itweka. Sasa ni wakati wa itweka. Na itweka inasema hivi. Inasema hivi. Ile ambayo imetendeka miaka hii yote. Ile ambayo imekuwa kwa inchi miaka hii yote 60. Wakati tulipata uhuru. Sasa ni wakati wa kusema tumedraw red line. Watu wote ambao wamekuwa hapo waende nyumbani. Wapumzike, waende taratibu, watuachie inchi yetu, watu 50 million.
waende pole pole, wasiwe na fujo, waende pole pole, wamesaidiwa na inchi na sisi, waende pole pole, wapumzike, wapumzike. Itueka ile ya kwanza ikikuyu, ilikuwa 1922, wakati wa Harithuku, wakati Jomo Kenyatta, aliondoka hapa, akaenda Ulaya. 1922. Sasa initweka ya pili. Baada ya miaka 100. Amushike vizuri. Miaka 100. Ndiyo itweka ya pili inaingia. Mukiona hao watu wakija hapa. Washindwe, washindwe kabisa. Uambie wakati huu ni wakufagia. Iwakufagia kabisa, waende nyumbani, waende nyumbani. Ndiyo msemo wetu katika safina. Na nyinyi naona ambujashika vizuri. Amunyite wega. Nikaze moka mumonie. Nikisema safina, munasema fagia wote. Nikisema fagia wote, museme tuomoke pamoja. Nikisema tuomoke pamoja, museme na njia safi, safi sana. Nimwanita. Vijana mumeshika, sasa nyinyi mnazungumza huku, shikeni hii. Safina! Safina! Fagia wote! Fagia wote! Tuomoke pamoja! Na njia safi, safi sana. Hiyo ndiyo inchi ambayo tunataka. Ili tuachane na mambo ya dhuluma, mambo ya kuiba. Umeona vile watu wanaiba? Mumesha kusikia hii maneno? Wanaiba mabilioni ni kama ni masenti. Hata hapa kwa county munaibiwa pesa usiku na mchana mkiangalia namna hii. Munakubali namna gani? Hawa vijana adwa ya nini marali ya hale? Hawa vijana ni watu 76 kwa inchi. Watu 76 kwa inchi. Na nyinyi na wamama na wazee mumetafutia hawa pesa kuenda shule. Kweli ama si kweli? Miaka hii yote si mumewatafutia? Muliambiwa wakienda shule, huku mbele hakuna giza, kuna taa. Watapata kazi. Wamepata kazi? Wamepata kazi? Ketuali yema, wamepata kazi? Hiyo ndiyo thuluma ambao mumeambiwa, mumepatiwa. Hapa, hapa, hapa Kirinyaga. Ni wakati wa uchumi. Na sisi ni watu wa biashara, mkituangalia hapa. Unajua mtu wa biashara akiona watu ambao wanajaa tumbo, anafurahi sana, anaona soko. Akiona wewe ukiwa na kitu kwa mfuko, yeye anajua ni soko yake. Si ndio? Lakini hao viongozi, ukiwaangalia namna hii, wengi wao wanataka mukae chini, muwe watu ambao hamuna chochote, muwe watu ambao unawaombea. Munapiga magoti, oh tusaidie, tusaidie, tusaidie. Inchi pahali iko. Iko kwa hali maututi kabisa kiuchumi. Mumeona petroli, hakuna petroli. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Si kwa kitu kingine. Ni serikali haina pesa. Na serikali kama haina pesa, nyinyi mnaweza, serikali ni nani? Ni nyinyi. Sasa mnaweza kuwa na pesa namna gani kama serikali haina pesa? Inakuza kumaliza nyinyi. Ndio tunasema wakati huu ni wakati wa pesa. Ni wakati wa pesa. Tunataka Mwafrika angare kama wazungu wale ambao mnaona kwa TV. Itweka. Tunataka mungare kama wale munaona kwa TV wazungu. Kwani Mwafrika hajapendelewa na Mungu na sisi ni watu wa Mungu. Dunia ilianzishwa hapa. Sisi ni watu wa Mungu na Mungu anatupenda. Ni tunataka wananchi wa Kenya wangare kama wazungu. Kihelali, kipesa. Wakati sasa umefika ni wakati wa pesa. Na wakati wa pesa, sisi watu wa biashara ndio tunajua kutengeneza hii pesa. Kweli ama si kweli? Sisi ndio tunajua bahali mnaweza kutatua hii pesa.
kama hapa Mwea, najua nyinyi mnataka mchele sana. Lakini nataka kuomba nyinyi. Kuna kitu inaitwa pamba. Na mlikuwa nayo hapa. Kweli ama si kweli? Pamba, mukipanda pamba hii ya BT cotton. Mujue hiyo ni pesa eke moja. 150,000 per acre mutapata halali kwa mwaka. Hiyo ni mbaya ama si mbaya? Ni mbaya? Hiyo ni mbaya? Iko sawa. Mchele munapata nini? Mchele munapata nini? Ha? Hamukusikia? Mutiraigua? Mchele na pamba, kuna kitu inaitwa pamba. Na inaitwa BT cotton. Na mushike vizuri hapa Mwea. BT cotton wameanza kupanda hapa. Na mulikuwa na jineri hapa. BT cotton itamsaidia kama kitu kingine. Mupande. Pesa ambao mutapata kwa hiyo BT cotton. Kwa sababu Ulaya, unajua hiyo BT cotton ni hizi nguo. Ulaya wanapenda hiyo kitu kabisa. Na wanaichukua mabilioni kwa pesa. Mupande BT cotton, mutakuwa na pesa. Na mimi nitaanzisha hiyo program, tukifaulu tukiwa rais. Ndiyo? Tutakuja hapa tupande, niweke gumboot, nije hapa kwa ground. Mutaona vile mutafaidika na hiyo BT cotton. Tutaweka jineri hapa, itengenezwe, nguo itoke hapa, iende mpaka Amerika. Iende mpaka Amerika. Hii ni wakati wa kuzungumza mambo ya biashara. Mambo ya biashara. Now. Mambo ya Itweka nataka kurudia. Itweka ni hivi. Ukiona hapo mbele kuna wakandidate watatu ambao wako hapo. Watatu. Kweli ama si kweli? Kuna Raila Amolo Odinga. Kuna William Samoei Ruto. Na kuna Jimmy Wanjigi. Hawa wenzangu, 1982, Raila Amolo Odinga aliingia kwa siasa. Akafungwa na Moi. Na yeye ni mshujaa wa liberation ya pili, second liberation. Tunamshukuru, tunasema asante sana Raila Amolo Odinga. Umefanya kazi second liberation. Hii ni liberation ingine kipesa na wewe ujui pesa. Wewe ujui pesa. Tunamwambia miaka 40 umekuwa kwa hii siasa na familia yako miaka 60. Hii ni Itweka, mupumzike, muende nyumbani.